kwa wale wanaotusikiliza wakiwa nyumbani, wale wanaotusikiliza wakiwa kwa magari yao, wale wanaotusikiliza pengine wakiwa tu sehemu mbalimbali. Nataka tuunganike zote kwa pamoja. Afflictions, the benefits, because wilderness, in wilderness kuna mambo mengi sana, lakini pia sasa hivi nataka niangazie sana juu ya afflictions. Nataka tusome katika Biblia zetu, katika kitabu cha Injili ya Luka mtakatifu. Nitasoma kwa lugha ya Kisungu, takuwa nikichanganya Kisungu Kiswahili tipoza tukaweze zote kwa pamoja kuelewa vizuri, manake lugha ni kitu cha maana sana na ni upatanisho na itatupatia mwelekeo ama itatupatia kuelewa vizuri yale mafundisho ambayo tutakuwa tunayaleta. Biblia inasema hivi: Jesus, full of Holy Ghost, returned from Jordan and was led by the Spirit into the wilderness for 40 days, being tempted by the devil. He ate nothing in those days. Afterwards, when they were completed, he was hungry. Verse number 3. The devil said to him, "If you are the Son of God, command these stones to become bread." Jesus answered him, saying, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word of God." Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa fursa hii ambayo umetupatia kuwa pamoja ili tukaweze kujifundisha neno lako. Ninaomba Bwana ukajifunue kwa njia kuu katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Wenda umekuwa ukijiuliza sana kwa nini umepitia katika hali hii ngumu ya maisha, ama kwa nini corona hii imekuja katika dunia na kila mtu anakimbia everywhere. Kila mtu ana mbio zake za kuongopa hii corona. Na maybe ama pengine watu wamejiuliza maswali tofauti. Je, ni mapenzi ya Mungu tupitie mambo haya yote? Ni mapenzi ya Mungu niwe katika hali hii ngumu ya maisha? Nataka niseme Mungu anatumia afflictions. Afflictions, neno nzuri ya Kiswahili silijui vizuri, lakini kama ama hali ya uchungu. Tunaona jambo la kwanza hapa katika hicho kitabu ambacho tumesoma. Yesu Kristo ameongozwa na Roho Mtakatifu, sio roho mchafu. Ameongozwa na Roho Mtakatifu na amepelekwa wapi? Amepelekwa nyikani dipoza akajaribiwe na shetani. Ameongozwa na Roho wa Mungu, sio roho wa shetani. Amepelekwa nyikani, hakupelekwa kanisani, na ameenda pale ili akaweze kujaribiwa, na amejaribiwa na shetani. Na Biblia inasema ama inatuonyesha wazi yale mazungumzo Kristo alikuwa nayo dhidi ya huyu shetani, na finally ama baadaye akaweza kumshinda kwa neno ambalo alikuwa analitamka kwa kinywa chake.
Nataka niseme hivi. Mungu mwenyewe atatumia kifaa ambacho haja kijaribu siku zote maishani. Nataka niseme tena. Mungu atatumia mwanadamu yeyote ambaye haja mjaribu. Ni lazima atiwe apitie katika mioto. Dipoza aundwe na haundike hawe kile ambacho Mungu mwenyewe anapenda yeye hawe. Yesu Kristo baada ya kupitia katika mapito hayo ya machungu, Biblia inasema alirudi na akaenda kuwachagua mitume wake. So Mungu mwenyewe akamtengeza, na akitoka pale alikuwa na njia nzuri sana ya kufanya kazi ya unduma. Alikuwa ana ufunuo wale atakao kutana nao na wale atakao waita katika unduma. Na tunaona wote aliwaita, na hakuna mtu yeyote alikataa. Wale wote Kristo aliwaita, wote walikuwa na muandama. Muangalie mtu mmoja kama Mathayo, mtosha ushuru, ambaye alikuwa tajiri mkubwa sana. Alikuwa nakaa katika lango na alikuwa anangojea watu, anachukua hela na anachukua kodi. Ni mtu alikuwa ameaminiwa sana na serikali ya nchi hiyo. Na hapo hapo hata hakufanya handing over. He left everything and followed Jesus. Akaacha vitu vyake pale pale na akamfuata Yesu Kristo. Sijui kama serikali ya siku hizi siku zile kama walimuandama tena wakamwambia leta vitabu vyetu. Lakini kulikuwa na mvuto mkuu. Kulikuwa na uwezo, kulikuwa na anointing ambayo iliufuta huyu Mathayo. Hata kurudi nyumbani kule aseme mke wangu, ninaomba nikuache leo kwa sababu nimeitwa kazi nyingine tofauti. Lakini aliacha hizo zote na akamfuata Yesu Kristo. Wote wote wanafunzi wake 12. Pia wakati mwingine mimi ushangaa na umshangaa huyu Kristo. Maana alienda pale akakuta watoto ama wana wa Zebedi wanaendelea kufua samaki. Hao walikuwa wanafanya kazi yao. Ninaona ni kama walikuwa kama ndugu zetu wa Western pale Kisumu. Walikuwa pale wanaendelea kufua samaki, anakuja anawachukua hawa ndugu wawili tu na anaacha mzee pale. Kwa nini? Kwa sababu pia alikuwa anahitaji vijana ambao wataweza kufanya kazi. Hallelujah. Mungu anakuhitaji na nguvu zako. Mungu anakuhitaji na hekima zako. Mungu anakuhitaji ukiwa na uzoefu wako vile ulivyo. Yesu Kristo, jambo lingine ni ya kwamba hakuita wale ambao walikuwa wanakaa tu bure bure ama mbereberere. Alikuwa anawachukua wale watu ambao walikuwa busy, walikuwa wanafanya kazi. Sio watu ambao nisukuma twende. Alikuwa anawachukua wale watu ambao wana malengo ya maisha. Mungu hataki wale watu ambao hawana malengo ya maisha. Amen. Hallelujah. So Yesu Kristo kwa mara ya kwanza yeye amekuwa kama model, amekuwa kielelezo, amekuwa kielelezo chetu. Yeye amepitia magumu na tunaona amefanya kazi ya unduma, kazi ngumu. Amefanya kazi kwa njia inayostahili sana. Hallelujah. Nataka nilikuwa nasema hivi, Mungu acha jaribu ama Mungu atatumia mtu yeyote ambaye haja mjaribu ama mtu haja mtengeza. Nataka tuangalie katika kitabu cha Psalms ama katika kitabu cha Psalms sura ya 119 mstari wake ni 71. Psalms Zaburi 119. Karibuni sana hao ambao mnaendelea kuingia na tutazama. Asante sana. Itasoma tu majina yenu baadaye. Biblia inasema hivi. It was good for me to be afflicted that I might learn your statutes. Sasa jambo la kwanza, Mungu anapotupitisha katika mapito haya ambayo ni mapito ya machungu, pale pale tunapata kuelewa ama tunapata masomo. Hallelujah. We learn the statutes of our God.
Yani tunamuelewa Mungu vizuri kwa njia isiyo ya kawaida. Hallelujah. Unapomwangalia, kuna watu wengi katika Biblia ambao wamepitia mapito mangumu na wamemuelewa Mungu kwa njia nzuri. Wale watu ambao wameona wanafanya kazi ya huduma, waulize yale mambo wameyapitia. Ukiona mtu amesimamisha huduma, ukiona mtu amesimamisha huduma, wacha hii entertainment ambao watu wako nao, entertainment. Mungu acha tuita tufanye entertainments. Acha tuita tufanye ama tuweze kuwatumbuiza watu. Ametuita tufanye kazi yake. Hallelujah. Kwa hivyo huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Daudi tunamuelewa vizuri sana. Daudi finally anasema Mungu anatoa ushuhuda, anasema hajaona mtu ambaye moyo wake ama anatafuta moyo wake. Anamuandama, anawinda moyo wake. Daudi ni mtu wa pekee sana ambaye Biblia imemtaja sana kwa mtu aliyefuata ama mtu aliyekuwa na zeal, mtu aliyekuwa na moyo na msukumo wa moyo wa kumpenda Mungu na kumtumikia. Yeye alipitia mambo mazito. Alipitia mangumu. Tunamuona Biblia inasema, Biblia inatuonyesha historia yake. Historia yake, kwanza aliua simba kule alipokuwa anachunga mifugo pale, akaendelea hivyo. Finally ni huyo amemua Goliath, ni huyo hivyo tu akaendelea. So yeye alikumbuka Mungu, ilikuwa vizuri sana ulinipitisha katika affliction, ulinipitisha katika machungu, ulinipitisha katika mambo mazito, mambo mangumu mno, ili nikaweze kuzijua njia zako. Pale Daudi alijua njia zake Mwenyezi Mungu. Na ndipoza mali kwingi sana katika kitabu cha hicho cha Psalms, katika kitabu cha Zaburi, anaimba wimbo. Anasema moyo wake una kiu, moyo wake una kiu sana, unamtamani Bwana. Na ni kama vile ayala aonaye kiu, aonaye muto kiu. Yani anakuwa na vile ayala anakuwa na kiu mpaka anakimbia kwa umbali sana. Daudi alikuwa hivyo. Manake alikuwa ameisha muelewa ama alikuwa maelewa the statutes of our Lord. Hallelujah. It's very, very necessary. It's very important. Ni ya maana sana afflictions. Watu wanalia sana, watu wanakuwa na shida nyingi, but it's very important. It's very important. Afflictions are very important in our lives. Hallelujah. The Bible continues to say in that verse number 71, continues to say, when you corrected me, it had it indeed good, because it taught me to study the law. Amen. Hallelujah. And chapter number 15 in the book of Genesis, kitabu cha Mwanzo sura ya 10, kitabu cha Mwanzo sura yake ni 50, sura ya 50 kuanzia mstari wa 19. Biblia inasema hivi, and Joseph said unto them, fear not, for I am in the place of God. But as for you, ye thought evil against me, but God meant it unto good. Unto good, to bring to pass as it is this day, to save much people alive. Amen. Tunaelewa vizuri Josefu ama Yusufu. Huyu Yusufu aliuzwa. Aliuzwa kule, kapelekwa Misri kule, akaenda miaka mingi tu akapitia mapito mangumu sana ambayo tunayaelewa mapito mangumu sana.
Kabla hajauzwa kule alitupwa katika shimo. Alitupwa katika shimo. Na hapa ndipo ninasema kabla mtumishi wa Mungu hajaingizwa katika pit bado hajakuwa qualified. Na ninaeleza na kusema ni lazima tupitie katika pit. Kama ni preacher, preacher in, because hiyo ni pit, PIT, hiyo ni kama shimo. Na hiyo shimo, it's like a training, a prophet in training. Amen. Preacher in training, prophet in training. You must undergo that. Na ni lazima ufaulu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hivyo sasa Yusufu hapa anaeleza wazi ya kwamba nyinyi mliona kama mnanitia katika machungu, mmeniweka katika shida, lakini Mungu alikuwa na makusudi ya kwamba nikaweze kuwakomboa watu wengi. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo Yusufu alielewa ya kwamba shida hii ama kupitia kwake katika mioto, yeye Mungu anamuunda ili awe kitu kizuri ama awe kitu bora. Bwana Yesu atukuzwe sana. In the book of Exodus chapter number 1 verse number 11 to 12. Biblia inasema, so the Egyptians made the Israelites slaves. They appointed brutal slave drivers over them, hoping to wear them down with crushing labor. They forced them to bring the cities of Bishop and Ramsheth as supply centers of the king. But more the Egyptians oppressed them, the more Israelites multiplied and spread, and the more harmed the Egyptians became. Hallelujah. So now, hawa wa Misri waliwaweka chini ya ulinzi mkali na chini ya kazi ngumu mno. Yeah? Wao wakifikiria ya kwamba wanawatesa, wanawaua. Lakini kumbe Mungu anawaunda. Hivyo hivyo Mungu, God made them to multiply. Mungu akafanya nini? Mungu akawafanya waendelee na wanawili. Hallelujah. I am speaking to you. Ninaongea na wewe ya kwamba baada ya mapito hayo unaenda kuinuka. Unaenda kubarikiwa. Unaenda kuwekwa katika kitengo kingine cha juu ambacho wewe mwenyewe haujakishuhudia katika maisha yako. Hallelujah. If you believe it, say amen. Amen. Hallelujah. Amen. Now, I want to speak about the facts of afflictions. Facts about afflictions. Some facts about afflictions. Number one, affliction is like a lesson. It is a class that you must learn all the lessons. Nasema nini? Nasema mapito mangumu ya maisha ni kama daraza. Ni kama daraza ambapo unastahili kusoma masomo. Na hayo masomo ni lazima usome. Amen. Na ni lazima usome hayo masomo ufaulu. Bila kufaulu uwezi ukasonga mbele, na uwezi ukaona the benefits of afflictions. Uwezi ukaona faida ya afflictions. Hallelujah. Ni lazima hiyo class uingie. Na ni lazima hiyo class usome yale masomo yaliomo. Amen. Na ni lazima wewe mwenyewe upite hizo tests ama upite hiyo mitihani yote. Maana wacha nikuambie, njia ambayo tutatoka katika affliction, ama njia ambayo tutatoka katika mapito, ama katika matezo, kwa njia yote ile, itatengemea jinsi ambavyo umeingia. Amen? Manake vile utakavyo ingia katika matezo na utoke,
Hiyo ndio itakufaulu ama itakufanya ufaulu ama itakufanya either you qualify or you don't qualify. Amen. You'll be disqualified. Hallelujah. Now, for example, through this classroom, ama katika darasa hii, wengine wanatoka hapo wakiwa better. Kama Daudi, Daudi anasema it is better you put me in this affliction. Because now I am able to, I know your statutes. Amen. I know the law. Ninajua sheria zako wewe Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. But for others, wanatoka hapo wakiwa mbita. Badala ya kuwa better, wanatoka hapo wakiwa mbita. Amen. Wanatoka hapo wakiwa na machungu ya moyo. For example, nataka nikupatie mfano katika kitabu cha Jeremia sura ya 20 kuanzia mstari wa 14. Hapo baada ya Jeremia tunaelewa na historia ya Jeremia. Aliposhikwa, alitiwa katika chumba kilichokuwa kimejaa matope. Na akateswa mno. Because tunaelewa ni mmoja wapo wa prophets ambao walienda kule Babeli. Na akateswa mno, akateswa mno. Na Biblia inasema hivi, hapo akaamuka siku moja akasema, "Cast be the day that I was born. May the day my mother bore me be cast." Yani akaikemea na akailaani siku aliyozaliwa na siku ambayo mama yake alimuita. Sasa hii ni kazi ina gani? Huyu mtumishi baada ya kuingia, kwa maana pale pale alikuwa ndani, alikuwa katikati ya mateso yale. Katikati ya mateso yale. Amen. Alikuwa katikati ya class. He was in the middle of the class. Hallelujah. Kwa hivyo sasa alipoinua macho yake aliona yeye anateseka tu. Akakasirika mno, akawa na machungu sana na akalaani siku aliyozaliwa. Hata karibu alaani mama yake aliyomzaa. Hivyo ndivyo watu wengine wanafanya. Because wengine wanapopitia mambo mazito sana ya maisha, wengine wanalaani hata siku walipoenda wakaolewa ama because wanatoka wako na bitterness. Wako na machungu. Wako na machungu. Unapoangalia huyu mtumishi wa Mungu Job katika kitabu cha Job chapter number 3. The Bible says then Job opened his mouth and cursed the day he was born. That is verse number 1. Yeye akalaani siku hiyo aliyozaliwa na pia akasema wale waliobeba hiyo ambari wakapelekea wengine pia wakalaaniwa. He was in the middle. Nataka niseme hivi, katikati ya manjuto na mapito, mtu anaweza akasema mambo mengi sana. Lakini wacha nikuambie, angalia mbele. Hallelujah. Angalia mbele, vumilia. Nataka niseme vumilia. Vumilia mahali pale ulipo. Wenda hata sasa hivi hauna chakula kwa nyumba kwa sababu ya corona, umefungwa kila mahali, kumefungwa. Lakini wacha niseme hivi. Utatoka hapo ukiwa na new ideas. Utatoka hapo Mungu akiwa amekuinua. Hallelujah. Utatoka hapo ukiwa na sura nyingine. Sura nyingine ya maisha. Hallelujah. Na ni lazima Mungu mwenyewe ajionyeshe wazi. Kumbuka mafundisho niliyofundisha last Sunday. Ya kwamba katikati ya mapito na machungu, pale pale ndipo Mungu ujidhihirisha vizuri na kweli kweli. Na hapo ndipo unamuelewa Mungu vizuri. Wewe ukamuelewa Mungu pasipo na machungu. Pasipo na machungu wewe ukamuelewa Mungu vizuri. Angalia hata wale watoto ambao wamelelewa tu na starehe nyingi sana. Mtu akitaka hiki unampatia. Akitaka hiki unampatia. Ukitaka hiki unampatia. Hata wengine wameuza shamba wanunulie watu wao pikipiki tu. Waendeshe pikipiki kwa sababu wamelia, wanataka pikipiki, nini. Hivyo hivyo tu. Baada ya siku chache, hizo vitu ama hiyo pikipiki, maybe inamuadhibu ama ina because hata itunza vizuri,
na tena hajapitia katika machungu, hajui hata kupatafuta pesa. Anaona tu pesa ni kama zinachukuliwa mahali fulani. Anaona pesa ni kama zinachukuliwa mahali fulani. Fundisha hata na watoto wako kutafuta pesa. Usiwalee tu kwa sababu uko na mali nyingi. Useme hey, nini nini. Hivyo hivyo tu walee na zalee zote. Hawawezi hata wakaosha vikombe, hawawezi hata wakaosha nguo, yani hawawezi hata wakafanya kazi ya nyumbani. Wewe umeanjiri maid, mfanyikazi ya nyumbani, umeanjiri mfanyikazi wa shambani, na mwingine wa kufanya hii, na watoto saa yote ni TV tu, wako hapo kwa remote, na wengine wako hapo kwa WhatsApp, na tena hata umewanunulia ile simu ya bei ya juu sana. Wewe ni upotofu. Naongea na wewe. Wenda unaona ni kama ninaongea vibaya, lakini tumepitia katika hiyo mioto. Na hiyo mioto imetutengeneza. Hiyo mioto imetufanya jinsi tulivyo. Watu wengine kama sisi tulienda bila viatu shuleni. Tulienda kwa sababu ya ufukara na hardship. Hardship imetutunza na imetufanya jinsi vile, imetufanya vile tulivyo. Hallelujah. Ukiona mtu ambaye anatoka tu hivi hivi tu haraka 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 haraka, huyo mtu hana misingi na ni haraka sana ataweza kuanguka. Ataanguka haraka sana. Hallelujah. Kwa hivyo sasa huyu Ayubu alizungumza mabaya sana juu ya kuzaliwa kwake, hata na walie beba nini nini. Angalia verse number 3. Bible says, I wish the day I was born would be lost forever. Sasa, yeye anasema siku aliyozaliwa ingelipotea kabisa maishani. Sasa itapotea namna gani? Endelea hapo chini anasema, I wish that night they said it is a boy. And never happened. Yani, mambo ya ajabu sana. I wish God above and forgotten that day. Yani, anasema afadhali yeye angetamani kama Mungu angesahau na hiyo siku ya kuzaliwa kwake. Wengine wanasema hawataki kuona birthday kwa sababu siku aliyozaliwa ni siku mbofu ama nini. Na kwa nini walizaliwa katika dunia hii? Lakini wacha nikwambie, ukuzaliwa dunia hii yani tu hivi hivi. Mungu alikuleta katika dunia hii akiwa na malengo na makusudi. Na ni vizuri na ni kazi yako wewe mwenyewe uweze kutambua ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu alikutengeza uwe. Hallelujah. Kuna kitu Mungu amekutengeza wewe uwe. Na hiyo unaifahamu baada ya kuokoka. Hiyo unaifahamu baada ya kushirikisha ama kupatanisha maisha yako na Kristo Yesu au mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo unaanza maisha mengine. In fact, unaanza kuishi. Actually you start living, not existing. Not existing. You know, wanyama ndio wanaishi ama ndio wana exist bila mpango na bila yani hawana mpango. Mpango wao uko katika mtu fulani, uko katika mwanadamu. For example, wewe ukinunua mbuzi ama ng'ombe, unanunua mbuzi huo ama huo ng'ombe, unamnunua ndio uweze maybe kupata nyama pale, uweze kupata maziwa, upate nyama pale. Sasa yeye kazi yake ni kukula tu, hata ya juu hizo vitu zote. Na siku moja atauawa ama siku moja ataenda atakamuliwa hivyo hivyo tu, kwa sababu anaishi kwa sababu ya mtu mwingine. Hallelujah. Unapookoka unapatanisha, unaunganisha maisha yako na Kristo Yesu, na anakufanya huyo Mungu anakufanya kile ambacho Mungu wa mbinguni alikusudia na aliweka, because
Biblia inasema ya kwamba tuliumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Na Biblia inasema tuliumbwa kwa sababu ya matendo mazuri, kwa sababu ya mambo fulani. Hallelujah. So you stop existing and you start living. You stop existing and start living and living by purpose. Hallelujah. Tuendele. Fact number two. Fact number two. Nasama, ama jambo lingine la pili ni ya kwamba the afflictions are not permanent. Nataka uelewe, hata corona sio permanent. Nataka uelewe haija korogewa. Nataka niseme haija pandwa kwako. Nataka niseme shida unayoipitia haija pandwa kwako. Amen. Na Biblia inasema na chochote ambacho mimi sikupanda. Chochote ambacho sikupanda. Chochote ambacho Bwana hakupanda kitang'olewa. Ninaomba king'olewe katika jina la Yesu. Ninaomba king'olewe katika maisha yako. Ugonjwa unaopitia sasa hivi ambao Bwana hakupanda ung'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. It is not permanent. It has expiring date. Mapito unayopitia mangumu na mazito yana muda wa kupita. Yana muda wa kupita. Hallelujah. Noah alikuwa na mapito yake. Yaliye na mapito yake, expiring date yake ilikuwa miaka 120. Aliambiwa tengeza safina, siku moja itanyesha mvua. Na Noah akatengeza safina, na baada ya 120 years Mungu wa mbinguni akanyesha mvua. Kazi ngumu aliyokuwa anaipatia, because watu walikuwa wamemwita mzee ambaye amehurukwa na akili, mzee punguani, mzee tu, na wote wakamwepa. Alianza na watu hapo katika kijiji. Alianza na familia na watu wengi. Lakini walipomaliza miaka 10, wengine wakasema hapana, huyu mzee kichwa chake kimeruka. Wewe unaweza fikiria mtu ajengee nini? Mtu ajengee ndofu. Mtu ajengee squirrel. Mtu ajengee hapana, mtu ajengee panya. Huyu mzee akili yake imeruka. Huyu haelewi. Baada ya miaka 120 years, Mungu wa mbinguni akatengeneza mambo mengine. Hallelujah, akamwambia mzee, mambo wakati umefika. Ingia katika safina. Akaingia katika safina. Na yeye akufunga mlango, alikaa tu vizuri. Na Mungu wa mbinguni akafunga kama mlango wa nini? Kama mlango wa Kenya basi. Eh? Kama mlango wa SGR. Eh? Kama mlango wa ndege. Nilipoingia katika ndege, mimi na mke wangu tuliona mlango hakuna mtu anafunga. Mlango hakuna mtu anafunga, mlango unajifunga tu. Unafungwa na pilot. Sasa kumbe pilot alikuwa Mwenyezi Mungu. Akafunga ule mlango na akafungulia madirisha ya mbinguni na mvua ikaanza kunyesha. 120 years after 120 years. Nataka niseme wewe mahali unapopitia. Nataka niseme ya kwamba ina mwisho wake. Haitakuwa. Haitakuwa. Katika jina la Yesu. Ni lazima Mungu wa mbinguni aingilie. Hallelujah. Abraham waited for 25 years. Miaka 25 alikuwa anamgoja Isaac. Akamgojea Isaac miaka 25. Mungu alikuwa amemwaahidi. Mungu alikuwa amemwaahidi. This is kind of affliction kwa sababu kwake kutembea bila mtoto wa kurithi mali. Na huyu mzee alikuwa na mali nyingi sana. Alikuwa na mali nyingi. Mali nyingi sana. Alikuwa tajiri. Wacha wale matajiri ambao wanatajirika na wanaanza kuringa. Hawajui Yesu ni nani. Huyu ni mwanaume alikuwa tajiri mno. Alikuwa ameanjiri. Actually ni kama alikuwa na kampuni. Ni mtu aliyekuwa na farm. I mean, alikuwa na
alikuwa na askari wake. Wakati walipo walipojaribu kumtesa mtoto wake Lut, alituma majeshi wake wakamfahamia, wakaenda mara moja pale. Wakaenda pale mara moja wakakapcha kila kitu. Mpaka mfalme akainua mikono akasema, nimekuongopa mno. Finally akaja akasema, siuni uniazime. Uniazime hao askari wako kwa sababu ni wanajeshi, wa at least waweze kunifundishia hao wangu. Waambie hapana. Hiyo haiwezekani. For 25 years Abraham waited. 25 years waited. Hallelujah. Amen. He waited. Isaac also waited for 20 years before apate watoto wake wawili. Miaka 20, na wacha niseme kitu kimoja hapa. Ni lazima saa zingine uangalie ni ngome gani ambazo zinakupiga vita. Isaac alipozaliwa tu aliona amezaliwa kama wale watoto wengine. Hakujua mbinu ama vita ambazo baba yake alipigana. In fact angepigana vita zile baba yake alikuwa amepigana hapo awali. Shida ambazo zilikuwa zinamzuia Abraham, because Isaac alindelay. Kwa hivyo sasa, Isaac alipozaliwa, na baadaye akakuwa, yeye hakuelewa kama kuna vitu na vifungo ambavyo baba yake alikuwa nazo. Baadaye ndio alikuja akagundua. Baada ya miaka 20, akasema hapana, huyu mke wangu bado hajapata mtoto. Na maandiko yanasema na akamwekelea mikono na akamwombea. Na Biblia inasema na utumbo wa Biblia inasema na akafunguka, tumbo yake ikafunguka. Uzaka tumbo yake ikafunguka, akaanza akapata mtu watoto, akapata mapacha. Hallelujah. Ni lazima ugundue na uelewe vifungo ambavyo vimekufunga. Kabla haujaelewa unakuwa katika shida. Nashukuru Mungu Isaac alielewa na akapigana nazo. Na akaombea mke wake pale pale. Biblia inasema na akapata mtoto, akapata watoto wake wawili, akawazaa mapacha. Mapacha wake wawili. Hallelujah. Kwa Waisraeli pia miaka walikaa nyikani miaka 40. Ilipofika miaka 40, Mungu aliwafungulia nafasi wakaingia katika nchi ya Kena. Hallelujah. Hata Musa alikaa kule kwa mkwe wake miaka 40. Na Mungu akamwambia wakati wako wa kuondoka umefika. Na aliondoka hapo na mali nyingi sana. Mpaka tunamuona mkwe wake, baba mkwe, anasema wewe ni condiment. Wewe ulikuja hapa wewe peke yako, unaondoka hapa na mali yote. Unaondoka hapa na binti wangu wawili, unaondoka na kondoo. Yaani unaenda. Hallelujah. Huyu anaitwa Yakobo. Amen. Yakobo aliondoka na mali nyingi. Aliondoka na mali nyingi. Bwana Yesu atukuze sana. Hata Moses hivyo. Israel walikaa katika Babeli miaka 70. Na Mungu akasema wakati umefika muondoke kutoka Babeli. Wakati umefika mwisho. Ondokeni katika Babeli. Na Mungu akawatoa katika Babeli kwa mkono wake uliohodari. Hallelujah. Jesus of Nazareth alikaa pale because alileta ukurasa mwingine mpya. Amen. Au wengine wote wakati wao wa affliction ulikuwa mrefu mno. Lakini sasa Yesu Kristo alipokuja akaupupisha wote. Nataka nikupatie jambo moja hapa. Kwa nini Yesu Kristo akajaribiwa in the wilderness for 40 years? I mean for 40 days. Covered because it was 400 years katika utumwa wa wana wa Israeli, na katika nyika walikaa miaka 40. Kwa hivyo Yesu akaja na akaondoa hiyo hesabu.
Ukiangalia wale watu mnafanya mahesabu, nataka muone vile fingers zinafanya kazi. Because hapo ni 400, hapo ni 40 katika nyika. Eh? Na Yesu Kristo amekuja na ufunuo mwingine, amekuja na angano njipya, na amekuja, ameingia katika nyika. Na alikuwa anazungumza na nyika. Alikuwa anazungumza na nyika ya kwamba nyika, wewe nyika, wewe wilderness, wewe affliction, nimeondoa kiwango chako cha urefu, na nimepupisha kiwango chako cha urefu. Na akaishi pale 40 days, only 40 days, not 40 years now. Nataka niseme na wewe ya kwamba muda wa afflictions ya wa mateso yako na mapito yako magumu ni machache. Ni machache. Hautaenda hiyo miaka yote, hapana. Yesu Kristo amekuja na amefupisha. Amekuja na amefupisha yote, ameleta kwa pamoja, ameikunja kunja. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu amekuja na angano njipya, angano, a better covenant, yani iliyo afadhali. Haleluya, angano iliyo afadhali. Wacha hiyo angano ya kale, ya kupita mapito mangumu mengi na marefu mno, Yesu Kristo anaenda kupisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kuna wengine sasa inaenda kuwa terminated katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Umelia kilio cha miaka mingi, umelia wakati mrefu. Huyu mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu, alitokwa na damu miaka mingi, Yesu Kristo alipokuja pale. Haleluya. Huyu mwanamke alikuwa na nia, ama alisema mimi ni lazima ninguze pindo la nguo la Yesu Kristo. Na alipounguza, Biblia nasema, na chemichemi ya damu yake ikasimama hapo hapo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jambo moja ambalo nataka uelewe ni njia ya kutoka katika affliction. Jambo la kwanza, it is self-determination. Lazima wewe mwenyewe uwe determined. Kama huyu mama alikuwa determined, alisema, hapana, nimeishi na hii kusumbuka miaka mingi. Watu wamenichekelea, watu wameniita manjina, watu wamenikimbia. Lakini sasa nataka ninguze pindo ya nguo ya Yesu Kristo. Hallelujah. Na akanguza pindo ya nguo ya Yesu Kristo. Na maandiko yanasema pale pale chemichemi ya damu ikasimama. Hallelujah. Nataka niseme sasa your determination will matter katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Point number 2, don't rest. Usikae tu kitako useme mambo yatakuja. Hapana, ni lazima uombe. Lazima uitane. Hallelujah. Na utaita jina ya mama yako ama ya baba yako ama ya dini yako ama ya your prophet. Hapana, utaita jina la Yesu Kristo. Jina lililo juu ya majina yote. Jina ambalo tumepewa chini ya jua watu kuokoka kwalo. Hallelujah. Hili jina limeokoa watu wengi. Limeokoa watu wengi. Nilikuwa nazungumza jioni na rafiki mmoja akiwa magharibi ya inji. Sio ya inji ale. Ya nafikiri ako katika ugaibuni. Na sasa yeye ana mafundisho ambayo ameyapata ni mafundisho ya kigeni, mafundisho ya yani ya kuleta tatanisho sana katika maisha. Lakini nikamwambia, mimi kuna yale nimeona Bwana akiyafanya. Nimeona Bwana akiponya, nimeona Bwana akiokoa, nimeona Bwana akiinua kutoka kwa wafu. Because alikuwa anasema hapana, unajua hayo ni mafundisho. Hayo ni mafundisho ya Kirumi. Hiyo ni dini tu ya Kirumi. Na mtu akona ruhusa tu ya kuamini kile chochote ambacho anachokiamini. Kamwambia hapana. Hallelujah. Yesu
Yesu ni jina lililopeanwa watu kuokoka kwalo kutoka katika kila hali ya maisha. Hallelujah. Point number three. Point number three. God allows afflictions to better us, not to kill us. He allows the afflictions to better your life. Amen. And that, hiyo ni katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kuanzia mstari wa kumi. Wakorintho wa kwanza, sura ya kumi, kuanzia mstari wa kumi na tatu. Biblia inasema, Mungu hata ruhusu jaribio usiloliweza. In other words, kama jinsi nilivyozungumza hapo awali, hii ni shule. Kwa hiyo Mungu anakuangalia na anakupatia tu kivimo ambacho wewe mwenyewe unaweza. Kwa hiyo hii ni exam ambayo anaelewa utaingia tu na utafaulu. Hallelujah. Utafaulu. Na hii ama hii mafundisho haya ama class hii inalingana. Sio lazima upitie kile mimi nimepitia. Sio lazima upitie kile mwingine alipitia. Amen. Mungu akifanya changing namna hiyo, wengine watakufa. Wengine watajadi, wengine watapitia kwa mioto mikali mno kwa sababu wanawezana na hiyo tu. Otherwise, Biblia inasema katika nyumba kuna vifaa tofauti tofauti. Kuna kikombe, kuna nini? Eh? Kuna vitu vya dhamana namna hiyo tu, lakini vyote vinatumika wapi? Vinatumika nyumbani. Lakini process ambayo tunapitia ni tofauti sana. Process ambayo tunapitia ni tofauti sana. Kuna wengine watapitia process ngumu kuliko wengine. Hata Yesu alipitia process ngumu kuliko wanadamu wote. Because yeye alikufa, akauawa na watu. Na pale alipokuwa anapigwa na kutemewa mate na mambo mengi sana, alisema hata ningependa, yani alisema I could have called angels and God would have given me region. Would have given me angels, group of angels. Amen. Amen. Hallelujah. Angeita Mungu na apewe tu jeshi moja tu. Hawa Wayahudi ambao walikuwa na wanaringa, wanaona wao ni kama wameshinda, wangepigwa siku moja tu. Wangepigwa siku moja. Hallelujah. Huyu ni Mungu ambaye hajabadilika. So now, Biblia inasema ya kwamba hata ruhusu majaribio ambayo hutayaweza. Amen? Because it's a lesson. It's a lesson. Amen? Hallelujah. Hiyo ni point ya kwanza chini ya point number three ambayo nasema ni God allows afflictions to better us, not to kill us. Amen. Amen. Now, afflictions again, tunapitia katika affliction so that tuweze kuwa humble ama tuweze kuwa wanyenyekevu. Tunapitishwa katika mambo kama haya tuweze kufanya nini? Tuweze kuwa wale watu walio wanyenyekevu. Wale watu walio wanyenyekevu. Katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 8, verse number 2. Biblia inasema, and you shall remember the whole way of the Lord your God has led you for these 40 years in the wilderness, that he might humble you. He might humble you. Amen. Kwa hivyo nataka niseme hivi, masomo ambayo tunayasoma ili tuweze kuwa mbeta ama tuweze kuwa watu wa maana sana katika affliction, jambo la kwanza ni kuwa ambo, yani kuwa wanyenyekevu. Jambo la pili ni ya kwamba tunasoma how to trust the Lord. Tunapitia katika mapito ili tukaweze kujua jinsi ya kumuamini huyu Mungu. In the book of Proverbs chapter number 3, verse number 6, the Bible says, trust in the Lord with all thine heart, and lean not in thy own understanding. Amen.
Hallelujah. Sasa, Mungu aliwapitisha wana wa Israeli pale na mangumu na hata kina Joseph. Akajua njinzi ya kumtengemea Bwana. Akajua njinzi ya kumutumaini Mungu. Hallelujah. Hata alipokuwa katika shimo, alimutumaini Mungu wa mbinguni. Atakuja kumuokoa. In fact, angejua. Hata alipoenda gerezani. Alienda pale gerezani, alikuwa akiwa na mtanzamo wa moyo. Amen. Akiwa na mtanzamo wa moyo. He trusted the Lord. Kwa hiyo hii ni klasi ambayo tunaenda kujifunza ama tunaenda kufundishwa jinsi ya kumtumaini Bwana. Hallelujah. Point number 3. Katika klasi hii somo la pili za tatu tunafundishwa juu ya patience. Tunafundishwa juu ya uvumilivu. Uvumilivu. Katika kitabu cha Romans chapter number 5 kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema not only so that we also glory in our suffering because we know that suffering produces perseverance. Amen. It brings perseverance. Yani tunapopitia katika mambo mangumu hayo tunafundishwa patience, yani tunafundishwa jinsi ya kungoja na jinsi ya kuwa na mawazo na moyo wa matarajio. Hallelujah. Tunakuwa na moyo wa kutarajia mambo fulani. Na ndipo Biblia hapo inasema, it brings perseverance. Amen. It brings perseverance. Number 2, it builds character. Ama inatengeneza muundo fulani wa maisha. Ona mtu ambaye amepitia katika mambo. Utaona mtu ambaye amejengeka katika character. Yani ametengenezwa, amekuwa na muundo fulani wa maisha yake. Amekuwa mtu wa mwelekeo. Yeah? Amekuwa character. Yani ameumbika. Amen. Wale watu ambao hawakupitia katika mambo fulani mangumu hivi. Ni watu ambao hawana character. Yani hawana utu ndani yao. Hawana tabia ya ni kama hawasikii. Unajua sasa wacha nikueleze hivi kidogo. Daudi alipitia katika mambo mangumu na mazito mno. Na Biblia nasema wakati fulani akaenda akajificha katika pango. Alipokuwa pale katika pango, maandiko yanasema na watu wakamkimbilia kule katika pango. Wale walikuwa wamezongwa na mambo fulani, wale walikuwa na hofu, wale watu ambao walikuwa wamepitia mambo mangumu. Wakaenda kwake kumueleza pia wako na nini. Kwa hiyo kwa sababu ameisha yapitia na alikuwa pale katika hizo shida, hao watu hawa ndio walimuinua, hao watu ndio walimfanya kuwa mfalme. Amen. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameishaelewa. He had perseverance. He had character. Amen. And a character will give us hope. Character itatupatia tumaini. Na tukisha kuwa na tumaini haiwezi ikaaibika. Haiaibiki tumaini. Tunapokuwa na tumaini ni kama it's like a driving force. Nguvu fulani ambayo inakusukuma ukiwa na uhakika fulani ya kwamba utafika mahali unapoelekea. Hallelujah. Hallelujah. And finally affliction will lead to our intimacy with God. That is point number 4. Afflictions will lead us
ama itatuongoza kuwa na mpatano mzuri na Mungu. Danieli walipokuwa kule katika Babeli, in the book of Daniel chapter number 9 verse number 1. Biblia inasema, in the first year of Darius, son of Xerxes, the Medes by Ditet or distant, who was made ruler of the king of the kingdom of Chaldeans, in the first year of his reign, I Daniel understood the scriptures according to the word of the Lord to Jeremiah the prophet. Hallelujah. That the desolation of Jerusalem would last 70 years. So I turned my attention to the Lord God to seek him by prayer and petition, with fasting, sackcloth, and ashes. Hallelujah. Now afflictions will lead us into having intimacy with God. And itatuongoza, itatusukuma, tuwe na mpatano wa kumtafuta, ama tuwe na shauku ya kumtafuta Mungu. Danieli walikuwa pale katika Babeli. Na Danieli alipoona watu jinsi wameteseka, akasema hapana. Akaenda katika vitabu, akavipekua vitabu, akaangalia vitabu katika hali ya maombi, katika hali ya amekuwa connected. Akasoma, akaona, kweli maandiko yanasema ya kwamba tutakuwa hapa katika Babeli miaka 70. Na sasa miaka 70 iko tayari kufika. Miaka 70 imefika sasa. Na sasa kufunguliwa kwetu kumeisha pita. Kwa hivyo ni lazima sasa kufunguliwa, ni lazima tufunguliwe. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo alipoenda mbele za Bwana akamlilia Mungu wa mbinguni. Hallelujah. He attracted God. Wacha niseme hivi. Hali yako ya maumivu, hali yako ya machungu unayoyapitia, yataisha na yatakuwa hayana nguvu, utayatia mwisho kama utamuendea huyu Mungu. Amen. Affliction will lead us into intimacy with God. In the book of Psalms chapter number 137 verse number 1. Wana wa Israeli, hapo tu, Biblia inasema, by the rivers of Babylon, there we sat down, we wept when we remembered Zion. When we remembered Zion. Hallelujah. Yani walikaa, walipokuwa pale, because unajua, walikuwa wamekuwa afflicted sana, na wakaamua waende katika mito ya Babeli, waangalie na wasikize tu maji. Na waone miti. Yani waone nature. You know nature speaks. Nature speaks. That is why sometimes Jesus couldn't go up to the mountains to pray in God. Amen. Nature speaks. Ukiwa pale mahali ambapo, yani mahali ambapo sio karibu na nyumbani, mahali utasikia harufu ya nini? Ya chakula, ya githeri, ya chapati, ya wali. Unapojitenga hali hiyo na kwenda ku, yani unasikia, unaona, yani unaona vegetation, unamsikiza Mungu, unasema, kumbe Mungu uliumba mito namna hii. Kumbe huyu si ni Mungu. Huyu ni Mungu aliye na nguvu, na haya maji yanatiririka tu, na hakuna mtu aliyetengeneza mto huu. Mungu mwenyewe, si ni wewe tu uliyetengeneza mto huu? Mungu ulitengeneza mto huu. Jiografia yako tu. Na Mungu ni jiografia, ni mtu wa jiografia sana. Anaelewa na jiografia. Yaani akaita hivyo tu, hivi. Kwa hivyo alipoenda pale akaangalia, wakaangalia hapo, wakamkumbuka Mungu wa mbinguni. Na watu wakaja hapo wakaja hapo na mambo yao, wakaanza kusema, si mtuimbie. We want an entertainment. Na hao watoto wa Mungu wakasema, hapana, we will not entertain you.
We will not entertain you. How can we sing the songs of Jerusalem, the songs, yani nyimbo za madhambao, tuzilete hapa namna gani? Nini ni miaka ina gani nyinyi? Endeni kabisa. Hatutaki kuwasikia. Unajua ulimwengu siku hizi wanataka nini? Wanataka entertainment. Na ndipo unaona tunapoenda katika ma crusade. Unaona watu wanafurahia sana wakati tumekuja kuleta nyimbo, ni kama wanatumbuizwa. Wakati umefika na wakati ndio huu. Ya kwamba we will tell them we will not entertain you. We will give you the word. Na kama hamsikii, mngoje moto. Amen. Wao wakasema hapa. Amen. In the book of Psalms, chapter number 25, verse number 16. The Bible says, turn thee unto me, and I have mercy upon, and have mercy upon me. For I am desolate and afflicted. The trouble of my heart are enlarged. Oh, bring thou me, and out of the distress. Look upon my affliction and my pain, and forgive all my sins. Amen. The afflictions will lead us to confession. Itatusukuma tuanze toba. Huyu mtumishi wa Mungu, na ni Daudi huyu, anasema nihurumie ee Mungu. Nihurumie, mapito yangu mangumu, Bwana ukanihurumie. Nimepita katika mapito mangumu, nimepita katika mioto. Ninaungua, Bwana ukanihurumie. Amen. Hallelujah. As I close, kuna mambo matatu ambayo nataka niyazungumze. Mambo ambayo you should not do when you are in affliction. Number one, never have ever give up. Don't give up in the middle of the affliction. Otherwise, you will mess yourself. Don't give up. Usife moyo. Nimeona mtu alijichoma. Na ni mtu isambanga. Ni mtu ambaye anafanya kwa mbengi. Alijichoma moto ndani ya ngari yake. Ngari lake. Na hilo ngari ni ngari ya sumbaru. Ngari ya mbei. Kwa sababu, alikuwa na mambo nini? Alikuwa na msongamano wa mawazo. Alisongwa na mawazo. Na wale walikuwa karibu na yeye, colleagues wake wanasema alikuwa nini? Alikuwa na deni nyingi sana. Hakuonekana akiwa na furaha. Si angeuza hata hiyo gari yake. Hata wacha hivyo. Kujiua kuna faida gani? Sasa alipata nini? Alijiua akaacha mke wake na mtoto mmoja. Si angejua hata mtoto wake na mke wake ni mali. Hata kama hana pesa. Furaha haitaletwa na pesa. Never ever give up. Katika mapito mangumu, usife moyo. Katika kitabu cha Numbers, chapter number 14, kuanzia mstari wa kwanza. Tunasoma jinsi wa Israeli walipo letewa ambari sio nzuri, kwa maana wapelelezi walikuwa wameenda na kuona Canaan land. Walipokuja wakaleta report mbaya wengine. Most of them walileta report mbaya. 10 walileta report mbaya. Walisema hiyo inchi wachana nayo. Hiyo inchi na wenyewe. Sisi tulikuwa tunajiona tu kama grasshoppers. Na hiyo inchi haipitiki. Most of them gepa. Na wakalilia Musa. Wote wakalia. Siku hiyo wakalia kabisa. Well, you never ever give up. Point number 2. Never lose your focus. Never lose your focus. I thank God for these two spices.
Hao spy wawili walioenda kule wakaja wakaleta ripoti nzuri, walisema tunaweza. Huyu ni Caleb and Joshua. Walisema tunaweza. Tunaweza. Na tuamke saa hii tuichukue inji hiyo. Hiyo inji ni yetu. Hallelujah. Never lose your focus. In the book of Acts of Apostles, chapter number 27, verse number 1. Tunamuona Musa, tunamuona Paul. Paul wameingia katika merikebu. Na wameenda, sasa wakati huo, walikuwa wamemshika mateka, walikuwa wamempeleka Rome, ili waende wakamfunge kule. Kwa hivyo wakiwa katika merikebu hiyo, Biblia nasema na kukaamka, yani kukawa na mawimbi na dhoruba nyingi sana. Dhoruba na mawimbi zikaamka, zikawa pale. Na watu wakawa katika stage of despair. Yani walikuwa natao waongopa sana. The centurion soldiers wakaanza, wengine wakarusha vitu vyao na wakatamani kujitupa mle ndani. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo akasema mtu yeyote asija kaongopa. Hallelujah. Nakumbuka saa hiyo wamemshika mateka, wanampeleka Rome waende wamfunge kule. Akasema mtu yeyote asijitupe kutoka katika chombo hiki. Maana watakao salia katika chombo hiki, hawa ndio watakwenda kufanya nini? Watakwenda kufaulu. Watafika wale ambao watasalia katika chombo hiki. In other words, vumilia mateso hayo tu. Utakuja kufaulu, utakuja kushinda. Hallelujah. Usije ukajitupa. Usije, don't lose your focus. Don't lose your focus. Hallelujah. Wengine wame lose focus ya maisha. Wengine wanaongopa kesho itawaletea nini. Wengine hawajui watafanya nini. But let me tell you, don't lose your focus. Don't lose your focus. Point number 3. Never complain. Yes. Never ever complain. In the book of Exodus, chapter number 16, verse number 8. Mungu anawaambia wana wa Israel, I have heard your complaint. Nimesikiza tu manunguniko yenu yale mliyokuwa nayo. Yale mlikuwa nayo. Na hapa Mungu anayazungumzia kuhusu ama kuhusiana na chapter number 14. Mungu anawaambia nimesikia jinsi mnavyolalamika, jinsi mnavyonungunika nyinyi. Kwa hivyo sasa nimeamua, na huu ndio uamuzi wangu, ya kwamba nyinyi hamtakanyanga inji niliyowaahidi nyinyi. Kwa maana ndani yenu kuna mixed multitude. Ndani yenu kuna mixed multitude. Ndani yenu kuna wale ambao hawana Canaan ndani yao na ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo sasa nimetengeneza mbinu fulani ambayo nyinyi wenyewe nitaenda kuwaweka chini. Na Mungu mwenyewe akaamua mambo mengine. When we complain, when we murmur, God is not happy. Mungu afurahishwi kabisa na murmuring. Mungu afurahishwi kamwe na murmuring and complaining. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe sana. God bless you. Thank you very much. Leo tumezungumza kwa kifupi, wacha ni seme yale ambayo maybe umeingia umekuta tukiendelea. Wacha ni leta summary ya yale ambayo tulikuwa nayo. Yale tulikuwa nayo. Hallelujah. Hallelujah. Tunajifundisha ama tumejifundisha juu ya afflictions, na tukasema ya kwamba Mungu atatumia chombo chochote ambacho yeye mwenyewe aje kijaribu. Because hata Mungu mwenyewe alimjaribu nani? Huyu Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe alijaribiwa na pale pale akaundwa akawa sawa. Aliundwa akawa sawa. Hallelujah. Na ninasungumzi na tukaona the facts about affliction. Facts about affliction. First, facts number 1. Ama ukweli juu ya mapito ama machungu. Jambo la kwanza ni class, ni daraza ambayo tunaipitia tupate masomo, na ni lazima ayo masomo tusome tufaulu. Amen. Lazima tusome tufaulu. Wengine wanapoingia wanasoma, wanatoka hapo wakiwa mbita,
Na wengine wanatoka hapo wakiwa mbeta. Wakianguka wanakuwa mbita. Wakipita wanakuwa mbeta. Amen. Hallelujah. Na tukaona point number 2 katika facts about the affliction. Point number 2, tuliona it is not permanent. It is not permanent. Itakwenda kuisha. Itaisha. Itaisha. Lazima ishe. Amen. Hiyo inawekwa tu muda. Inawekwa muda. Inawekwa muda. Ya Noah ilikuwa na muda. Hata ya Isaac ilikuwa na muda. Ya Ibrahim pia ilikuwa na muda. Ya Waisraeli pia katika nyika ilikuwa na muda. Hallelujah. Na tumeona huo muda wote Yesu Kristo alikuja na akaupipisha. Akawa katika jangwa 40 days. 40 days alikuwa amefunga. Kwa hivyo akasema yote akaileta kwa pamoja ya kwamba and then declared now it is shorter. Amen, it is shorter. Amen. Mapito yako mangumu ni ya muda. Ni ya muda mfupi. And point number 3. Point number 3 it is point number 3 ni ya kwamba God allows affliction to better us, not to kill us. Amen. Yaani Mungu anaruhusu mapito haya na machungu tuyapitie na tutengeze sio ya kutuua. Kwa maana Mungu anasema ya kwamba hakuna jaribio ambayo ataweza kutupatia ambayo aja iweka katika mizani. Lazima aipime, aseme hii inatoshana na fulani. Akiwa na nia tu ya kutengeneza. Hallelujah. Hata hii corona itatutengeneza. Hii corona itatengeneza watu. Amen. Hallelujah. Itatutengeneza. Hata watu wameanza kupata maarifa mengine. Watu wamepata maarifa mengi sana. Mengi mno. Mengi mno. Amen. Wale walikuwa natarajia mambo fulani, sasa wameona hapana, ni lazima sasa tuanze mambo mengine. Ama tuanze mtazamo mwingine wa maisha. Amen. Na tumeona hapo tumeweka some few points katika chini ya God allows afflictions. Namba ya kwanza ama he, ni ya kwamba Mungu anayaleta so that he may humble us. Ya kwamba ili akaweze nini? Tukaweze kunyenyekea. Tuweze kujifundisha unyenyekevu. Wale ambao naona watu walie na pride nyingi sana. Ni watu ambao hawaja pita katika nini? Katika mapito. Katika daraza hii. Katika daraza hii. Ndio naona watu wengine wakiwa na nini? Wakiwa na... Yani hali yao ya maisha. They don't have humbleness. Ndani yao. Ndani wako na pride tu. Wako na pride tu, na tukaona wana wa Israeli, Mungu aliwapitisha katika nyika, so that he may teach them, he may train them on how to be humble. And for sure, these were very humble people. Hallelujah. Walikuwa watu wanyenyekevu mno. Muone mtu ambaye amepitia katika mambo fulani, mambo mangumu mangumu. Utaona mtu ambaye anajua kukaa na watu, mtu mnyenyekevu, mtu moyo wake ni moyo mzuri, ni moyo... ni moyo uko na room, ni moyo uko na nafasi ya wale wengine. Hallelujah. Na pia ni mtu ako na utu. Pia ni mtu aliye na utu. Namba ya pili mbi ni ya kwamba Mungu katika class hii anatufundisha trusting him. Yaani kumtegemea tu yeye na yeye peke yake. Hallelujah. Kwa sababu hata wakati huu wa corona hii. Sasa usipomtegemea Mungu utategemea nani? Mandawa ndio hayo nini? Lazima tumtegemee Mungu. Katika klasi hii tunajifundisha kumtegemea Mungu. Wengine biashara zimeharibika, wengine kazi zimeharibika. Usipojua kumtegemea Mungu, utakuwa na shida nyingi sana. Kwa hivyo inatufundisha kumtegemea Mungu. Na kumtegemea Mungu peke yake. Biblia inasema amelaaniwa yule tumaini lake ameliweka kwa mtu. Huyo mtu anaweza akafa. Huyo mtu anaweza akafa. Wale walikuwa wameweka tumaini zao katika kazi, katika biashara, katika nini, hizo zote zimeshafungwa. Weka tumaini lako katika Bwana. Hallelujah. Inatufundisha weka tumaini zetu katika Bwana. Hallelujah. Na jambo la tatu chini ya hiyo tu ni ya kwamba inatufundisha kuwa wavumilivu.
kuwa wafumilifu. Yani, kuwa watu walie wafumilifu. Mufumilie, mwanzio. Amen. Najua wengine wakona ndeni, sehemu fulani fulani. Eh? Usipojua kufumilia, utafanya nini? Lazima, Mungu anatupisha katika mambo hayo, ndipoza ndani yetu. Na unajua, ufumilifu ni tunda ya roho. Na ni tunda ya roho mtakatifu. Na ile tunda alizaliki tu, kiolela, hautaenda kupanda. Hapana, tunda linazalika, ukisha pitia katika hayo mambo. Amen. Ndani yako, kunaundika ufumilifu. Ufumilifu. Mnafumiliana. Kama hakuna pesa, hata kama hiyo chai ambayo haina maziwa. Hiyo inapendwa sana na Watanzania na Waganda. Wanaipenda sana. Yenda kule, walizo wewe unataka chai ya aina gani? Hiyo wanapenda chai rangi. Kwa mahoteli ni chai rangi. Chai rangi. Lakini ukipigia wa Kenya chai rangi, hawatakupenda. Uwezi ukapigia mgeni chai rangi. Lakini kwa Watanzania, kwa ndugu zetu Waganda wanapenda tu hiyo chai rangi. Kama hata kama hakuna nini, na hiyo ni chai rangi tu, na ugali, ile wanaita sembe, kula familieni. Hata kama hakuna pesa ya mkate, hakuna pesa ya Bloomberg, wengine wamezoea Bloomberg, hakuna pesa ya Bloomberg, kula kile kilicho pale. Amen. Mungu anatufundisha ufumilivu. Na sasa ufumilivu unaunda kitu kinaitwa character. Huo ufumilivu unaunda kitu kinaitwa character, yani muundo fulani wa maisha. Inakutengeza, inakupatia character. Amen. Inakupatia jinsi ya kujiweka. Unajua kuna watu character zao zimeharibika na zimeoza. Lakini tunapopitia katika uvumilivu tunajipatia character. Character is developed in our lives. Na sasa character ndiyo mtu. Kama mtu hana character, hata kama hawe nini, hawa nani, ni mtu ameharibika. Ni mtu ameharibika. Kama hana character, ni mtu ameharibika. Jambo la nne tumeona ni affliction leads to intimacy with God. Yani, inatupatia kumsongea Mwenyezi Mungu. Zaidi ya mambo ya kawaida. Inatupatia kumsongea Mungu kuliko pale awali. Mioyo yetu inamuengemea, mioyo yetu inapatana na Mungu kwa njia isiyo ya kawaida wakati wa afflictions. Hallelujah. Na ndipoza tukaona Danieli, yeye mwenyewe, katika alipokuwa Babeli kule, aliangalia akaona hapana, huu muda umepita sana. Miaka 70 imeisha. Na tuko hapa tu, hapana, lazima kitu kitendeke. Na finally sasa hapo, ndipo alienda kuchukua yale mambo yake katika njia ya maombi. Wacha niseme hivi. Your promises, zitaletwa karibu na maombi utakayo yaomba. Your intimacy with God will bring italeta yale mambo Mungu, yale mambo ambayo Mungu alikuahidi. The promises were brought closer to you by prayers. Amen. Na sio maombi ya kawaida. Maombi ambayo Danieli aliomba ni maombi ya kujikana, maombi ya kukataa chakula hata kama ni kitamu, maombi ya kujiachilia, maombi ya kujipeleka mbele za Bwana. Hallelujah. And finally I said, kuna mambo ambayo ustahili kuyafanya katikati ya mapito haya. Jambo la kwanza, never ever give up. Never ever give up. Point number two, nimesema never lose your focus. Never lose your focus. Never lose your focus. Mahali ambapo uliapa kusonga, mahali ambapo Mungu aliweka ufike, omba useme lazima nifike katika jina la Yesu. Hallelujah. And the point number three,
Never ever complain. Never ever murmur. Because he ni chukizo mbele za Bwana. Mungu afurahishwi na watu ambao wana complain. Kuna watu ambao wamezoea all the time complain. All the time complain. Yani wana complain kitu ambacho sio cha sawa. I mean wana complain ovyo to everything ni complain. Hayo ndio maisha yao. Mungu afurahishwi na complain. Hallelujah. Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa jinsi umezungumza nasi. Na Bwana, Mungu wa mbinguni, ukatuone tutengeze jinsi upendavyo katika jina la Yesu. Ninamwombea msikizaji wangu mahali pale alipo, wale wanaotazama wakiwa sehemu mbalimbali. Ninaomba katika jina la Yesu wanyoshe mkono wako. Wanyoshe mkono wako, ewe Mungu wa mbinguni. Watendee katika jina la Yesu Kristo. Watendee katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamekaa katika hali ya mapito kwa muda mrefu. Ninaomba muda huu ukafupishwe katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Haitakuwa miaka 120 ya Noho. Haitakuwa miaka 400. Haitakuwa miaka 40. Lakini itakuwa muda mfupi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na ninaomba sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, ukapokee yaliyo yetu katika jina la Yesu. Ukapokee katika jina la Yesu Kristo. I command blessing in the name of Jesus. I command prosperity in the name of Jesus. In the name of Jesus, the Son of the Living God. Baba, ukainuliwe na ukatukuzwe, kwa maana wewe ni Mungu, Mungu wa majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Tupigie Yesu makofi ya raha sana. God bless you. Thank you very much. And thank you for watching. Until next time, God bless you. Amen. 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 Amen.